Mahakama ya Afrika Mashariki imetupilia mbali kesi ya kutaka kufutwa kwa spika wa bunge la Afrika Mashariki Martin Ngoga. Uamuzi huo ulitolewa na jopo la majaji watano wakiongozwa na jaji mkuu Monica Mugenyi. Kesi hiyo iliwasilishwa na Burundi ikieleza kuwa uchaguzi wa spika Ngoga ulikiuka vipengele vya mkataba wa uundaji wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Pia unasema kuwa ulifanyika bila wabunge kutoka Tanzania na Burundi pamoja na kutotimiza idadi ya wabunge wanaotakiwa kabla ya uchaguzi. Wakati wa kusikilizwa kwa kesi hiyo mnamo Machi mwaka huu, mbunge wa Burundi Nesta Kayobera aliambia mahakama hiyo kwamba uchaguzi huo ulifanyika pasi na wabunge wa Tanzania na Burundi na hivyo basi kukiuka kanuni kuu za mkataba wa uundaji wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Mahakama hiyo yenye makao makuu Arusha imesema kuwa wasilishaji wa kesi hiyo hawakutoa ushahidi wa kutosha kuthibitisha kuwa uchaguzi wa spika Ngoga ulifanyika kinyume na sheria ya bunge hilo. Wakili wa Jumuiya ya Afrika Mashariki Anthony Kafumbe akimwasilisha spika Ngoga aliambia mahakama kwamba uchaguzi huo wa mwaka 2017 ulifanyika kisheria chini ya sehemu ya tatu ya bunge la Afrika Mashariki. Martin Ngoga alichaguliwa Disemba 19 mwaka 2017 kwa awamu ya miaka mitano. Kiti hicho cha spika katika bunge hilo ni cha mzunguko katika mataifa yote ya Afrika Mashariki.